ambayo inajali nyinyi. Nyinyi ni watu wa maana kabisa katika nchi hii. Kwa sababu ni nyinyi ambao mnaandika watu, ni nyinyi ambao mnalipa ushuru ambao unafanya kazi nyingine kusaidia wananchi. Kwa hivyo Ndindi Nyoro, wewe ukiwa kama chairman wa budget committee, ikija kwa mambo ya finance bill, mnataka muangalie policies zile ambazo zitasaidia wananchi hawa kunawiri. Wakinawiri pia inji itanawiri na itafanya mambo mengi. Kwa hivyo na washukuru wote ambao wamepata nafasi kuja hivi, na mkiwa na mkutano mwingine sisi pia tuko tayari kuendelea kuwa na nyinyi. Karibu, Mungu awabariki. Nisaidie tafadhali, yule mwimbaji alikuwa hapa, wonderful singer.